Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Kiitikio: Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Kiitikio: walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Kiitikio: Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumwona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini. Na furahini sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Neno la Bwana.
awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Katika Kristo, kama nilivyowaalika kwenye utangulizi wangu na kusema, leo bado tupo kwenye oktava ya Pasaka, siku 8 zenye hadhi sawa baada ya kusherehekea kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tukiwa bado katika hali ya mashangilio, hali ya furaha, ni bado tunatakiwa na tunapaswa kuendelea kutakiana heri nyingi za Pasaka. Mtakie mwenzio, jirani yako, heri nyingi za Pasaka. Sikusema umnong'oneze, nilisema umtakie heri ya Pasaka, umwambie heri sana kwa Pasaka. Ndugu zangu na wapendwa katika Kristo, tunapozidi kusherehekea
kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Ndipo leo katika Injili takatifu tunaletewa habari za mitume, wafuasi wake ambao waliambatana naye, waliingia naye wakiwa katika hali ya kuogopa, hali ya hofu, hali ya wasiwasi, wakiwa wamejifungia. Injili takatifu inaanza kwa kusema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Walijifungia wakiogopa Wayahudi. Sasa unaweza ukajiuliza, hofu ya mitume ilitokea wapi? Chanzo, sababu ya hofu ni nini? Jibu ni jepesi. Yule waliyemtumainia, yule waliyemfuata, kiongozi wao ameuawa. Wao wanaamini kwamba sasa wao ndo wanafuata, kwa sababu watu waliwaona wakiambatana naye. Lakini hofu ya wanafunzi imekuja ghafla baada ya ujasiri mkubwa ambao walikuwa nao wanafunzi wa Yesu. Tunasikia habari ile, Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe, wanaimba hosana hosana. Walikuwa wana nguvu, walikuwa wanaamini kabisa huyu ndiye mwenyewe. Leo hii wana hofu. Sasa kuna mambo mengi sana kwenye maandiko matakatifu yanayoelezea nguvu ya mitume. Walipata wapi nguvu juu ya Yesu? Walipata wapi imani juu ya Yesu? Lakini mimi nitaelezea mawili. La kwanza, tukio lile la Yesu kuingia pale hekaluni akavuruga zile biashara ambazo zilikuwa zinaendelea hekaluni. Alipoitengeneza kile kikamba akapiga, ninafikiri wanafunzi wake walikuwa pembeni yake, na mtaalamu mmoja akasema yawezekana hata kile kinguo kikianguka wanafunzi walikuwa naokota wanampa Yesu tena, kwamba tandika hawa, safisha hekalu, wakiamini kwamba mpaka hekaluni ana nguvu hivi, basi huyu Kristo ndio mwenyewe. Tukio la pili, alivyoenda kumfufua Lazaro. Lazaro amekufa kaburini siku 4. Hakukuwa na uwezekano wowote wa Lazaro kurudi tena kuwa hai. Yesu Kristo anamfufua Lazaro. Mitume wake, wanafunzi wake, bila shaka wakanasema, wanajivuna, ukiwa na Yesu nini sasa unataka? Kama wafu wanafufua, makuhani hekaluni, watoza ushuru anatandika, maana yake ni mtu mwenye nguvu. Huyu ndiye wa kumfuata, ndiye wa kumwamini. Mambo yanaenda kubadilika bustanini. Yesu Kristo anapokuja kukamatwa kama kuku wa kisasa, hajitetei, hafanyi chochote. Wanafunzi wanapojaribu kumtetea, anamwambia Petro, tulia, hiki kikombe ni kinywee. Wanafunzi bila shaka wanavunjika moyo wakiona Bwana wao amekamatwa, anateswa, anakufa pale msalabani. Wanajua kabisa wanaofuata ni wao. Ndiyo injili hii ya leo inapoanza kwamba wamejifungia wakiwa na hofu ya Wayahudi. Hofu, kuogopa, kukosa amani. Ndugu zangu na wapendwa katika Kristo, kama wanafunzi wa Yesu ambao walitembea naye, walikula naye, walizungumza naye, walishuhudia miujiza mingi aliyoifanya, hawa wanafunzi waliingiwa na hofu. Je, mimi na wewe tuliohubiriwa injili hii tukamwamini Kristo tukabatizwa, hofu yetu itakuwaje tunapopitia magumu tofauti na ile mitume? Sisi tutakuwa na hofu zaidi. Sasa leo Kristo anapowatokea wanafunzi wake, anawaambia amani iwe kwenu. Kitu cha kwanza, neno la kwanza
analowaambia, amani iwe kwenu. Kwa sababu anajua katika hofu, sidhani kama mule ndani walikuwa wanasali. Katika hofu, sidhani kama imani inaweza ikawa imara. Kristo anawaambia amani iwe kwenu. Mimi na wewe, kila mtu kwa nafasi yake, kuna kitu kinachomtia hofu. Kwa mwanafunzi yawezekana masomo yanamtia hofu. Akisikia swala la mitihani, homa zinazoibuka hapo hazieleweki. Wapo wanandoa wanapata hofu juu ya ndoa zao, mambo yanavyoenda. Baba ana hofu na mama, mama ana hofu na baba. Watu mbalimbali wenye miito, wito wa upadre, wito wa utawa, kila mtu ana hofu. Kipo kitu kinachomsumbua. Leo Kristo anatuambia amani iwe kwako. Anataka kutuondolea hofu, anataka kutuondolea wasiwasi, ili akituondolea hii tuzidi kuwa na imani. Sasa wanafunzi walipotokewa, mmoja akuwepo, Tomaso. Anaporudi wanamwambia, Bwana ametokea. Yeye anasema, nisipoona vidonda vyake, nikatie vidole vyangu bavuni kwake, sitosadiki. Kwa sababu anajua jinsi Kristo alivyoteseka, alivyokufa kifo cha aibu. Ndipo anaposema, nisipofanya haya na kushuhudia, sitosadiki. Kristo anapotokea anamwambia Tomaso, njoo uweke vidole vyako ubavuni kwangu, njoo uguse madonda yangu, usiwe asiyeamini. Na anasema, heri wale wanaoamini bila kuona. Ndugu zangu na wapendwa katika Kristo, Tomaso anatuwakilisha sisi wengine ambao imani yetu tunatamani kuona na kugusa, lakini mwenzetu hakuwa mbishi. Alisadiki na akatoa ushuhuda mkubwa kabisa, Bwana wangu na Mungu wangu, akikiri umungu na ubinadamu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasikia sasa katika somo la kwanza, jumuiya ile sasa inaimarika, wanaishi pamoja kwa ushirika, hakuna aliyepungukiwa neno, kila mtu alipata kile ambacho alistahili. Haya yote baada ya kumpokea Bwana wa amani, baada ya kuwa imara, baada ya kuwa na nguvu. Ndugu zangu, pia Dominika ya leo ni Dominika ya huruma ya Mungu. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 2000 wa jubilei aliitangaza kupitia tafakari alizoziandaa na kutokewa kwa Mtakatifu Faustina na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, akimtaka ieneze hii huruma ya Mungu kwa wanadamu wote, tuikimbilie, tuifuate. Ndipo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anaitangaza Dominika ya pili baada ya kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, iwe Dominika ya huruma ya Mungu. Sasa tukisema neno huruma ya Mungu, maana yake tunataka kutofautisha na huruma nyingine. Huruma gani hiyo? Kumbe kuna huruma ya binadamu au huruma ya kibinadamu. Huruma ya Mungu ni tofauti sana na huruma ya kibinadamu. Huruma ya kibinadamu nitaielezea katika sehemu kubwa mbili. Ya kwanza, huruma ya binadamu lazima ichokozwe ndipo inaamka. Leo hii mimi nitatoka, nitamfuata Father Aaron pale, padre, nikamwambia, baba padre, mimi nakuonea huruma. Ataniuliza, unanionea huruma kwa ajili ya nini? Siumwi, sina shida ya haraka haraka. Lazima kuwe na sababu ya mimi kumwonea huruma. Nikitoka hapa nikaenda hospitalini,
nikamwona mgonjwa anavyoumwa, nikatembea barabarani nikamwona maskini anavyohangaika kuomba msaada. Pale ndipo huruma yangu itaamka, baada ya kuona huruma imechokozwa. Hilo la kwanza. La pili, huruma ya binadamu ina mipaka. Mtu atakuja kwangu mara ya kwanza akanambia, naomba unisaidie kitu fulani, nitampatia siku ya kwanza. Atakuja tena kesho, nitampatia mara ya pili. Atakapokuja mara ya tatu, nitamwambia sasa wewe umezidi. Kila siku unataka mimi ndo nikuonee huruma. Huruma ya binadamu ina mipaka. Huruma ya Mungu haichokozeki. Huruma ya Mungu anaanza kutupenda yeye mwenyewe. Ndiyo maana baada ya anguko la wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva, Mungu mwenyewe ndo anamtafuta mwanadamu, akamwambia, Adam, uko wapi? Mungu mwenyewe ndiye anaanzisha safari ya kumtafuta tena mwanadamu aliyeanguka. Pia huruma ya Mungu haina mipaka, haina kikomo. Ni juhudi za mimi na wewe kwenda kuichota kwa matendo yetu mema, kwa imani yetu, kwa sala na majitoleo yetu. Ndugu zangu na wapendwa katika Kristo, leo hii tunapopenda kuonewa huruma, tunapopenda kutamani watu watuonee huruma, watusaidie, tuwakumbuke na wahitaji mbalimbali. Yesu Kristo msalabani amepanua mikono bado, akituhitaji mimi na wewe tuendelee kuikimbilia huruma yake. Daima yupo tayari kutuambia, amani iwe kwako. Basi tunapoendelea kusherehekea siku yetu ya Pasaka, mgeukie tena mwenzio, mwambie heri sana kwa Pasaka. Haleluya, amefufuka.